Christ. Tunashukuru Mungu tena kwa nafasi ambayo ametupa Jumapili ya leo ili tukaweze kuingia katika nyumbani mwake
na tukaweze kumuabudu. Kwa wale ambao muko kule nyumbani, mnatutazama, tunawaalika katika ibada ya leo ya kwamba mkaweze kubarikiwa pamoja nasi. Kwa hivyo tunapoenda kuanza ibada, wacha tufunike macho yetu na tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru tena ni kwa ajili ya kibali cha leo. Sante ni kwa ajili ya mtazamaji wangu ambao ako kule nyumbani. Baba, kupitia kwa neno hili utambariki na utazidi kumuinua, ni kwa sababu wewe ni Bwana. Mwisho wa ibada hakika afurahi akikushangilia, ni kwa sababu wewe ni Jehova. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Wakorintho wa pili, mlango ikiwa ni wa 5. Tutasoma mstari mmoja ambao ni wa 7. Neno la Mungu linasema, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Na tena tunataka tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12. Neno la Mungu linasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Nataka kunena kuhusu silaha mbili, ambao silaha ya kwanza ni imani na silaha ya pili ni wokovu. Kama Mkristo, ni lazima uwe na imani ndani ya Kristo. Ni lazima uwe na imani ndani ya huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na wakati unapokuwa na imani ndani ya huyu Mungu, basi hapo ndipo utakapopata kibali cha kumtumikia katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Daudi ashinde Goliati, alikuwa na imani katika ndani ya Mungu ambao amemuumba. Na kwa sababu ya kuwa na imani hiyo, hiyo ndiyo imani ilimwezesha Daudi akaweze kumshinda Goliati. Mpendwa, hauwezi kushinda shetani kwa njia yeyote ile pasipo wewe kuwa na imani ndani yake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma Biblia, kuna wengi ambao tumepewa mfano ambao walisimama katika hali ya imani, hata kama walipitia katika majaribu, hata kama walipitia katika mateso, hata kama walipitia katika matatizo, lakini mwisho wake imani iliweza kuwakomboa, imani iliweza kuwasimamisha, imani iliweza kuwapa ushindi. Sasa kama Mkristo, ni lazima uwe na imani ndani yake Yesu Kristo, ndiposa ukaweze kushinda vita hivi vya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka twende moja kwa moja katika kitabu ambacho tumesoma, Second Corinthians chapter 5 verse 7. Inasema ya kwamba katika maisha yetu sisi tunaishi kwa imani, si kwa kuona. Amen. You see, Daudi angelienda kwa Goliati akimtazama jinsi alivyokuwa amejifunga na silaha ambazo alikuwa nazo, pengine Daudi angeliogopa na kukimbia kama Waisraeli wengine. Pengine Daudi angelitetemeka kwa sababu angelikumbuka ya kwamba yeye hajawahi kuwa katika vita. Jinsi Sauli alimwambia, kijana yule ambao unaongelea ni mtu ambao amekulia katika vita, ana experience ya ajabu, na hata silaha ambazo anatumia ni silaha ambazo wewe hauwezi kustahimili. Lakini Daudi akamwambia, ninaye imani ndani ya Mungu wa jeshi la Israeli, na kwa sababu nina hiyo imani, nina imani ya kwamba Mungu huyu anaenda kusimama pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. So kama Mkristo, ni lazima uishi kwa imani. Wakati unapofanya mambo, wakati unapoishi katika ulimwengu huu, ishi ukijua, ukiwa na imani ndani yake Mwenyezi Mungu ya kwamba yeye ndiye muweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Ukienenda kwa akili yako hutaweza,
Ukienenda pengine kwa masomo yako utaweza. Unaona hata wakati huu wa corona wapendwa, ilifika mahali mpaka hata wenye hiyo masomo wakasema hii hatutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Walijaribu kwa mbinu zao, wakajaribu kwa masomo yao, lakini wakashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mpendwa, akili zako zinafika mwisho, unakosa kupata suluhisho. Uwezo wako unafika mwisho, unakosa kupata suluhisho. Ona jinsi watu wamehangaika katika ulimwengu huu. Si matajiri, si masikini, si watu walivyo navyo, si wale ambao hawana. Wote waliwekwa katika kapu moja ni kwa sababu ya virusi vya corona. Hata kama wewe ni tajiri, huwezi kudhibiti virusi hivi. Kwa sababu gani? Matibabu yake haijapatikana. Kwa hivyo wewe unapokuwa na imani ndani ya Kristo, mpendwa, hata virusi vya corona havitakuwa na uwezo juu ya maisha yako. Kwa sababu gani? Aliye upande wako ni mkuu kuliko vitu vingine vyote. Bwana Yesu asifiwe. Goliati aliinuka na mikuki zake, sijui na shield zake, lakini wakati Daudi alimuaminia Mungu, wakati Daudi alisimama akiwa na imani ndani ya Mungu, mishale na mikuki za Goliati hazikuweza kushinda Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, mahala ambapo upo, weka imani yako kwa Mungu. Katika kila jambo ambalo unapitia, katika kila shida ambayo unapitia, katika kila tatizo ambayo unapitia, unapoweka imani yako kwa Mungu, hakika hakuna jambo ambalo ni ngumu mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So mchana huu wa siku ya leo, tumaini letu ni kwake Mwenyezi Mungu. Unaposoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, mlango ni wa 5, mstari wa 4, neno la Mungu linasema hivi, ya kwamba, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushuhudia ulimwengu. Maana kila hushuhudia ulimwengu kwamba, verse 4 inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku kushinda, huko ndiko kushinda, kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana abariki neno. Yani ukiwa na imani ndani yake Mwenyezi Mungu, mpendwa, ni lazima utashinda ulimwengu. Kama kuna kitu ambacho kimeshinda wanadamu, ni ulimwengu huu ambao tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kama wewe ni Mkristo, haijalishi kama wewe hujaokoka, lakini kama huna imani ndani ya Kristo, hawezi kuushinda ulimwengu huu. Ndio Biblia inasema ya kwamba aliyezaliwa na Kristo, aliye katika Kristo, huyo pekee ndiye aliye na uwezo wa kushinda ulimwengu. Mpendwa, mahala ambapo uko, kumbuka ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Kumbuka ya kwamba Kristo alikuzaa katika wokovu huu ili ukaweze kuushinda ulimwengu. Ni kwa sababu gani ushinde ulimwengu? Kwa sababu Kristo mwenyewe aliweza kushinda ulimwengu. Na wakati alipoushinda na akatuzaa sisi, ni lazima na sisi tupate kuushinda ulimwengu, ndiposa tukaweze kuurithi ufalme wake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapoendelea kutusimamia wapendwa, wacha tukaweze kumutegemea, wacha tukaweke imani ndani mwake, ndiposa tukaweze kuwa washindi. Silaha ya pili ni wokovu ambao Yesu ametuokoa. Unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12, neno la Mungu linasema hivi, ya kwamba wala hakuna jingine chini ya mbingu, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Wapendwa, hata uende wapi katika ulimwengu mzima, hakuna jina lingine lililo na wokovu
kama jina lake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndilo jina tunalojivunia. Hilo ndilo jina tunalolitukuza. Hilo ndilo jina tunaloliheshimu. Wakati watu wanaheshimu majina ya waganga, wakati wengine wanaheshimu majina ya wachawi, sisi tunaheshimu jina kuu ambalo liko juu ya majina yote, na ni jina ambalo limejaa wokovu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mpendo, wacha mchana wa siku ya leo nikaweze kukukumbusha jambo moja. Kama wewe ulikuwa unahangaika ukikimbilia majina ya waganga, kama wewe ulikuwa unahangaika ukikimbilia majina ya waombaji, kumbuka kuna jina lililo kuu, na si jina lingine ila ni jina lake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahala popote ambapo upo, tegemea jina lake Mwenyezi Mungu. Shuhudia jina lake Mwenyezi Mungu, maana ni jina limejaa ukombozi, ni jina ambalo limejaa baraka, ni jina ambalo limejaa ulinzi. Na hakuna mtu yeyote katika ulimwengu ambao tunaishi alitegemea jina hili na akaweza kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina lake Yesu Kristo ni jina la baraka, ni jina la ushindi katika maisha yetu. Unaposoma katika kitabu cha Isaya mlango wa 59, Isaya 59, nikimalizia Isaya 59 verse 16 mstari wa 16, neno la Mungu linasema hivi ya kwamba akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu ya kuwa hapana muombezi, basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu, na haki yake ndio iliyomsaidia. Wapendwa, hakuna mtu mwingine anayeweza kuleta wokovu katika maisha yako isipokuwa Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mahala popote ambapo upo, tegemea Yesu Kristo, tegemea jina kuu ambalo limejaa wokovu katika maisha yetu, na si jina lingine, ni jina lake Yesu Kristo. Tunapoliweka ndani ya maisha yetu, tunapolitumainia katika maisha yetu, mwisho wake tutashuhudia wokovu mkuu ambao Bwana ametuletea. Mpendwa, ninakuombea mahala popote ambapo upo, kumbuka jina kuu, jina ambalo limejaa wokovu, jina la Yesu Kristo. Unapolitegemea mchana wa siku ya leo, kilio ambacho kiko ndani ya maisha yako, huzuni ambayo umekaa ndani mwake, mateso ambayo unapitia, hakika yanaenda kufika mwisho kwa sababu ya jina kuu la ukombozi, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Liaminie jina hili nawe utaokolewa. Liaminie jina hili nawe utapata kupumzika, in the mighty name of our Lord Jesus. Kwa hivyo mchana wa siku ya leo, mpendwa, tegemea silaha ya wokovu, tegemea silaha ya imani, na hizi silaha zitakuwezesha kushinda vita dhidi ya shetani. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Funika macho yako tunapoenda kuomba. Baba, tunakushukuru tena, maana wewe ni mwaminifu. Umetuahidi mchana wa siku ya leo ya kwamba kupitia kwa jina lako tunapata ukombozi, kupitia kwa jina lako tunapata kupumzika, kupitia kwa jina lako tunapata hata ushindi. Baba, mchana huu wa siku ya leo hatutawale Bwana, hatuonekanie Jehova, maana wewe unaweza. Mkumbuke ndugu huyu, mkumbuke dada huyu pamoja na jamii yake yote. Yesu, kawatendee mema, maana wewe ni mtakatifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo, Baba, nimeomba na hata kuamini. Amen.